Wewe umepata haki yako ya kukosa kupiga kura, kaa nyumbani. Lakini usisumbue yule pia anataka haki yake ya kupiga kura. Sielewi leo. Kila mtu apate haki yake. Kila mtu apate haki yake. Au ni namna gani jameni? Tumekubaliana? Na mimi nataka niwahakikishie kwamba kutakuwa na usalama wa kutosha. Watu wasiogope. Muamke mapema mupige kura. Alafu mimi pia nasisitiza haswa hapa Nairobi. Nyinyi mnajua huu mji wa Nairobi ni mji wa kabila nyingi, jamii nyingi, si kweli? Na mnaishi pamoja na amani, kweli ama sio kweli? Si kweli? Kwa hivyo mimi nasema msikuje kuingiliwa na wanasiasa. Yule ambaye ameshinda nyumbani kwake kwa sababu hakupiga kura, yule ambaye aliamka mapema akaenda kupiga kura, mkirudi mitaani hakuna haja ya kuulizana wewe ulipiga hukupiga. Hiyo ni haki ya kila mtu, ni siri ya kila mtu. Si namna hiyo? Nyinyi murudi maisha yenu ya kawaida. Vijana vile mnakutana mnakula miraa yenu, kuleni hapo hapo mkiongea mambo yenu. Si namna hiyo? Wakina mama wale ambao wanatembeleana kunywa chai, muende mkunywe chai na muongee mambo ya mtaa na watoto wenu. Ule ambaye ako na demu aende ampeleke out wakunywe soda. Namna hiyo, namna hiyo. Hakuna haja ya kuulizana. Si ni kweli? Si kila mtu atakuwa ametimiza haki yake? Tunaye haja ya fujo ama vita? Wakenya tuishi pamoja na tupendane bwana, tuishi pamoja na tupendane. Sini namna hiyo wenzangu? Sini namna hiyo? Hebu nione ni wangapi wameamua kupiga kura, kupiga kura, kupiga kura, kupiga kura, kupiga kura. Tarehe 26 muamue viongozi wenu watakuwa nani. Sini kweli? Mi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde, na tutarudi tena. Asanteni sana, asanteni na kwaheri.